Mumeo akija akute seksi ambayo ina kiwango, unazungusha nyonga. Akileta uume wake, ukienda huku unagonga huku, unagonga huku, unagonga huku, ndo anasikia ladha. Asante sana. Mwingine ngoja niwaambie kitu. Umeshawahi kuwashwa na sikio? Ukachukua kile kidude cha kusafisha sikio, unapokiweka sikioni, huwa unasafishaje sikio? Huwa unafanya hivi kama yule anayejaza tairi la bodaboda, au kuna namna ambavyo huwa unafanya hivi kidogo, alafu unafanya na hivi, unazungusha na huku, na wakati unazungusha huko sauti inakuwaje? Mpaka kama kuna mtu alikuwa yuko pale nje anajua jamaa washaanza huko, washaanza. Kumbe wewe unasafisha tu sikio, hiyo raha yake, kwa sababu haufanyi hivi. Sasa kiuno cha mwanamke asiyetingisha, kiuno cha mwanamke kisichokatika hakina ladha, hakina ladha, kwa sababu wakati uume unaingia, unapoendelea kufanya kazi, unapozungusha kiuno unaufanya ule uume. Wakati wewe ukizunguka, mara unaenda unagonga huku, wakati umezungusha kiuno unaenda unagonga huku, ukizungusha tena unaenda unagonga huku, na hiyo ndio inaleta ladha kwa mwanaume. Kwa hiyo wamama, wazazi wenu waliwalisha, walikuwa wanawalisha, wanawatunza, walikuwa wanawahudumia kwa kila kitu, lakini kuna kitu kimoja walishindwa kuwasaidia, ndio wakawatuma kwa waume zenu, kwa sababu tendo la ndoa tu wazazi hawawezi kukupa, inabidi upewe na mume. Kwa hiyo uko kwa mume wako, usilembelembe, piga kazi, piga kazi, jifunze kukata kiuno. Waulize wanaojua, jamani, kiuno kinakatwaje? Kwa sababu mwanaume haenjoy seksi ya mwanamke ambaye hakati kiuno. Na jambo la pili katika hiyo, jambo lingine, wakati wa tendo la ndoa, wakati wa tendo la ndoa usizime taa. Mwanaume anataka seksi kwenye mwanga, wanawake hawataki mwanga. Wanawake wengi kwenye seksi, akifika tu kwenye seksi, bwana zima taa, azima taa. Mwanaume akifanya anagomagoma, mguu unakunjwa, bwana zima taa, ndio mguu utaachiwa. Lakini ngoja niwaambie, mwanaume anaenjoy seksi kwenye mwanga kwa sababu attraction yake kubwa iko kwenye macho. Ile action, ile misisimko, mnaita sijui nyembe, sijui nini, inayofanya mtu anasisimka. Kwa mwanaume anapoona hiyo ashki inaongezeka zaidi. Wakati mnafanya seksi, anaona yale matiti, maziwa yanavyocheza cheza, yanakimbizana, inamuongezea stimulation. Sasa kama ni gizani, anaonaje? Na kuna zile staili zingine ambazo inabidi aone mzigo ulioko nyuma. Anataka wakati wa hizo staili, anataka aone huo mzigo wakati unakimbizana, unatingishika. Sasa kukiwa na giza, anaonaje? Kwa hiyo mwanaume haenjoy seksi kwenye giza. Wamama, wanawake, washeni taa. Hata kama taa ziko kali, basi tafuta zile zenye mwanga hafifu, lakini mwanga lazima uwepo ndani ya chumba. Asifanye seksi kigiza giza mpaka hata haelewi kwamba hapa alikopeleka ni mdomoni au ndo mahali penyewe, kwa sababu ya giza. Na jambo lingine,
mbadilishie mume wako staili. Kizazi hiki kinaangamia na staili moja tu ya kifo cha mende. Mtoto wa kwanza alipatikana kifo cha mende, mtoto wa pili kifo cha mende, mtoto wa tatu kifo cha mende, mtoto wa nne kifo cha mende, mpaka unapata wajukuu, we bado unaendelea na kifo cha mende. Kifo cha mende ni kianzio, lakini ziko staili 112 staili salama, sio za bondeni, sio za banda la uwani, staili salama 112. Kwa hiyo mwe wabunifu, usibaki na kastaili kamoja kanamchosha mumeo, ana kinai tendo la ndoa. Lakini pia mwanamke uwe msafi. Tendo la ndoa linahitaji usafi. Mazingira ya wanawake ni tofauti na sisi wanaume. Mwanaume akitoa dude lake hapa hata huwezi kusikia harufu, lakini mwanamke ambaye hajajisafisha akifungua hivi uchi wake takimbia. Kwa hiyo unahitaji kutengeneza mazingira ya usafi, hasa wakati wa ile huduma ya tendo la ndoa, huku kuwe safi. Na nikuongezee, kuna dada amezungumzia hapo, chukua sabuni weka. Sio kila sabuni, kwa hairuhusiwi kutumia sabuni kusafisha huku. Wanawake wengi wanaumwa UTI, anatibiwa inarudi, anatibiwa inarudi. Wengine wanapata fungus, wengine wanakuwa wanawashwa kila mahali, anatibiwa tatizo linarudi. Kumbe sababu ni ile namna unavyosafisha ule uchi wako, unatumia sabuni. Kwenye uchi wa mwanamke kuna bacteria wanaitwa flora bacteria. Wale flora bacteria wamewekwa pale juu ya uchi wako kwa ajili ya kulinda bakteria wabaya wanaoweza kuingia kwa sababu ya vumbi, chupi uliovaa au nini. Kwa hiyo wale bakteria wakiingia wanakutana na askari wanaokulinda kuzuia bakteria wa nje wasizuru uchi wako. Ukitumia sabuni zina kemikali kali. Sabuni inayoweza kuondoa grisi kwenye jinsi kama hii mpaka ikawa safi, ndio ya kuiweka huku, inaua wale flora bacteria ambao ni walinzi wa uchi wako. Kwa hiyo uchi wako unabaki hauna walinzi, uko exposed. Ndio maana wale bakteria wakija wanapita, unatibiwa, wanarudi, kwa sababu ule mfumo wa ulinzi umewaharibu. Kwa hiyo uwe msafi, na unaposafisha uchi wako hakikisha unausafisha kwa maji tu. Maji tu yanatosha, bila sabuni. Sabuni iogea kwingine, ukiingiza huku uingiza maji, na usiingize likidole. Unaingia anaingiza likidole, anakuangua, unaua wale walinzi wa mwili. Tumia maji peke yake yanatosha. Na jambo la mwisho kabisa nikimalizia, la mwisho, ili ufanikiwe katika tendo la ndoa, jifunze kumwandalia mme wako vyakula vinavyosaidia kuongeza nguvu za kiume. Wanawake wengi siku za leo hawafiki kileleni, kwa sababu mtu anayeweza kufikisha kileleni ni mwanaume. Na wanaume wengi sana sasa hivi wanasumbuka na tatizo la nguvu za kiume. Ndio maana wamama wengi hawafiki kileleni. Wamama wengi wamejeruhiwa au wameathirika kisaikolojia kwa kukosa tu kufika kileleni kwa muda mrefu. Ndio maana MC hapa alipokuwa anazungumza wamama ambao wanapiga kelele, kwa sababu moja ya dalili ya mwanamke ambaye hafiki kileleni, ana utulivu, mdomo. Ukimwona mtu, mimi naendelea kufundisha hapa na yeye anaendelea kuongea huko, mwangalie vizuri, inawezekana hajafika kileleni huyo. Ambaye huwa anafika kileleni amepay attention, sasa hivi ananisikiliza. Ambaye afiki kileleni anaendelea na maongezi huko, kwa sababu ni moja ya athari ya kisaikolojia. You will not be normal. Sasa nilichokuwa nazungumza vyakula kwa mume, usimpe mavyakula yanayomong'onyoa nguvu ya mtambo. Utaponea wapi? Maka sasa hivi mimi nafanya counseling.
Wamama wengi wananiambia, mimi bwana, mume wangu nguvu zake zimeenda hafifu, nikapata mchepuko, nikasema afadhali nimepata mchepuko. Sasa hivi hata michepuko yenyewe nayo haina nguvu. Sasa unakimbilia wapi? Uko kwenye mchepuko nako kuna shida ya nguvu za kiume, kwa sababu mwanaume anapewa machipsi mayai kila siku, mwanaume anapewa wali kila siku. Wewe ukidhani eti ndo hela ndo utajiri, kwamba sisi tunakula wali kila siku, Mungu katubariki tuna hela, vile vitu vya kuongeza nguvu za kiume haumpi mmeo. Kwa hiyo nataka nikushauri, muandalie mmeo vitu vinavyochangia kuongeza nguvu ya kiume. Cha kwanza, baadhi tunakutajia kwa haraka haraka: ndizi mbivu. Ndizi mbivu zina mmeng'enyo unaitwa bromelain, ambao unasaidia kuongeza stamina kwa mwanaume anapokula ndizi, na kila ndizi vile vinyuzi nyuzi vilizoko kwenye ndizi asivitupe, hivyo pia navyo anakula. Ale matunda kama ndizi, ale matikiti maji yanasaidia kurekebisha, kuregulate mfumo wa damu ili iweze kufanya kazi vizuri, na damu ikifanya kazi vizuri katika mwili wa mwanaume inamsaidia kuongeza kiwango cha nguvu za kiume. Sasa hivi kuna mbegu za maboga ambazo tunawaachia maskini kwamba sisi tuna hela, tutakula kuku, mayai na nini na nini. Mbegu ya maboga hayo watakula maskini wasio na hela, lakini mbegu za maboga zina zinki, zina madini ya zinki nyingi. Mbegu za maboga zinasaidia kuufanya ule ulojolojo wa mwanaume, zile sperm za mwanaume, mbegu za mwanaume ziwe nzito, alafu ziwe nyingi. Ndio maana kuna mwanaume mwingine akikojoa, ukiangalia hivi utafikiri katoto kachanga kametema mate, huoni kitu hivi, hamna kitu. Sasa mbegu za maboga zinaongeza wingi wa mbegu, lakini pia zinachangia kuongeza uzito wa zile mbegu. Zikitoka ukiliangalia hivi, koozi kweli limekamilika. Ni mbegu za maboga. Lakini pia karanga mbichi zina sehemu kubwa sana ya kutengeneza mfumo wa nguvu za kiume kwa mwanaume. Kwa hiyo muandalie mumeo, chambua anapokuwa amerudi nyumbani, amekaa pale anaangalia TV yake, wala wewe usimwambie kwa ajili ya nguvu za kiume, mwambie kula tu, tafuna mara kwa mara, ale vitu kama hivyo. Parachichi ni moja ya tunda ambalo pia linasaidia sana kutengeneza mfumo wa nguvu za kiume, lakini sio kwa wanaume tu, hata kwa wanawake. Wanawake wengi wakishamaliza siku zao huwa wanapoteza ute unapotea, na ukipoteza ute, hata ile hamu ya tendo la ndoa inakuwa hamna. Ndio maana wanawake wengi waliomaliza siku zao hawanaga hamu ya tendo la ndoa mara nyingi. Sasa parachichi, mbali na kusaidia mfumo wa nguvu za kiume, lakini unasaidia pia kwa mwanamke kutengeneza ule ute. Kama wewe uchi wako ni mkavu, mwanaume akiingia lazima utaumia. Namna ya kukusaidia, tengeneza ute wa asili, sio ule wa kumiminia zile vimiminika. Ute wa asili unaletwa na parachichi. Kula parachichi mara kwa mara. Mpe mume wako kitu kingine, chocolate. Hizi chocolate tunazowanunulia watoto zinazo virutubisho kwa wanaume, vinafanya uume unakuwa na stamina, kwa sababu baadhi ya wanaume wa uume zao dudu ina pinda, it's not straight. Sasa kama uume umenyong'onyea, kuna staili zingine huwezi kufanya mpaka uume huo umekuwa mkakamavu. Chocolate ni moja ya kirutubisho kinachofanya uume unakuwa imara. Ukiingia kwenye zile staili nilizokuwa nasema, kuna staili zingine ni za kukalia bomba. Sasa unalikaliaje bomba ambalo alijasimama? Bomba ambalo liko lonyo, ukilikalia tuna lenyewe unaweza ukapasua mpaka mayai. Kwa hiyo mpe chokoleti pamoja na vyakula vingi, vitaweza kumsaidia. Yako mambo mengi sana, lakini ngoja niishie